Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu, thumma amma ba'd. Uswikum thumma uswi nafsi bitaqwa Allahi subhana wa laqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika iman, watazamaji wa Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Leo hii tutaweza kuangazia mambo yafuatayo kuhusiana na nia katika matendo yetu yote tunayoyafanya siku zote. Jambo la kwanza ambalo tutaangazia nalo ni uhakika wa nia au taarifu ya nia. Jambo la pili tutaangazia umuhimu wa nia, lakini jambo la tatu yale yanayofungamana na nia. An-nia haqiqatuha wa ahmiyatuha wa masailun tataallaqu biha. Ama mas'alatul ula haqiqatu nia taarifuha. Uhakika wa nia ni ile taarifu yake ambayo wanawachuoni wametolea taarifu ya nia lughatan wa shar'an, kilugha na kisheria. Ama kilugha tunaweza tukasema ni alqasdu, kama aliyosema Imamu Al-Fayyumi rahimahullahu ta'ala fi Misbahi Al-Munir, asema min nawa wa nawaituhu wa anwihi, bimaana qaswadtuhu, ni pale nitakapokuwa nimekusudia. Wastilaan qala al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala fi Jami'i al-Ulumi wal-Hikam, anasema hiya qasdul qalbi. Nia maana yake ni mtu kukusudia kwenye moyo. Qasdul qalbi ni moyo kukusudia kile unachotaka kukifanya. Qala al-Imamu Zakaria al-Ansari rahimahullahu ta'ala, Imamu Zakaria al-Ansari, rahma na amani za Allah ziwe juu yake, amesema katika kitabu cha Al-Hududu al-Aniqa, anasema qasdul fi'li muqtarinan bihi, ni mtu kukusudia kitendo kikiwa kimefungamana na nia. Akusudie kitendo mtu, kitendo hicho kifungamane na nia. Qala Sheikh Abdurrahman Abdul Latif rahimahullahu ta'ala, Abdurrahman Abdul Latif akasema katika kitabu cha Mudhakaratu al-Qawaid al-Fiqhiyya, asema al-iradatu al-mutawajjihatu nahwu al-fi'l, nia ni lile kusudio linaloelekezwa upande wa kitendo unachokitenda. Ibtighaa liwajhi Allahi ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa imtithala li ahkamihi, na kutekeleza hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala, mutabi'an li sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kufuata sunna za bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma mas'alatu thani ahmiyatu nia, mas'ala ya pili tutaangazia juu ya umuhimu wa nia. Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala amesema katika kitabu I'lamul Muwaqqi'in, asema fahiya ra'sul amr, nia ndiyo kilele cha mambo yote, wa amudi, na ndiyo nguzo yake, wa asasuhu, na ndiyo msingi mkuu, wa asluhu, na ndiyo asili, alladhi alayhi yubna, ambayo kila kitu kinajengeka, ibada zote zinajengeka juu ya nia. Kwa ibada zote msingi wake ni nia. Pindipo msingi ukiharibika, jengo pia vile vile litaharibika, kwa sababu msingi ukiharibika, ibada pia vile vile itakuwa imeharibika, kwa sababu nia ndiyo msingi wenyewe. Fa innaha ruhul amal, nia ndiyo roho ya kitendo. Wa qaiduhu, na ndiyo yenye kuongoza kitendo. Wasaiquhu, na kuelekeza. Wal amalu tabi'u laha yubna alaiha, na kitendo kinachoifuata nia hiyo ndiyo kitakachosimamishwa juu ya hiyo nia na kitakuwa ni sahihi. Yasihu bisihatiha, kitendo kitaswihi kwa kuswihi nia. Wa yafsidu bifasadiha, na kitendo kitaharibika kwa kuharibika nia. Wa biha yustajlabu tawfiq, kupitia nia ndiyo mtu anapata taufiki, anaafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo.
wa adamuha yahsulu alkhadlan, na kukosekana kwa nia ndiyo inapatikana mtu kuhadaika na kutofaulu katika matendo yake. Wa bihasabiha tatafawatu ad-darajati fi dunya wal akhirah, na kwa kuizangatia nia matendo ya watu yakatofautiana daraja zake hapa duniani na kesho akhira. Kuna watu wawili walifunga katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wale baada ya kufunga wakawa mmoja wao akawa au wote wawili kwa ujumla wakawa wamezidiwa na saumu hata kadata antamuta, wale wanawake wawili wakakaribia kufa na njaa. Fa ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haula halihima, Bwana Mtume akaelezwa juu ya hali za hawa wanawake wawili, akaambiwa annahuma swamata, hawa wanawake wawili wamefunga, wakadata antamuta jauan, na wamekaribia kufa na njaa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoenda akawaamrisha kila mmoja atapike. Faqaa kulla wahidin, kila mmoja akatapika matapishi yenye kujaa kikombe ambayo yalikuwa ni aswadid walahmul ghabita annatina. Kila mmoja alitapika matamshi ambayo yalikuwa ni ya usaha, lakini na nyama ya uvundo iliyeoza tena yenye harufu mbaya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia watu annahuma swamata bima ahalla Allahu lahuma wa aftarata bima harrama Allahu alayhima. Wanawake hawa wawili wamefunga katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahalalisha. Wao ndo wamefunga wasiyafanye. Yaliyo halali kwa Allah ni kula na kunywa, hayo wamejizuilia kweli, hawajala na hawajanywa na hawajafanya matendo ya ndoa. Wa aftarata bima harrama Allahu alayhima, na wakafungua kwa yale ambayo Allah ameyaharamisha juu yao. Maana yake ni nini? Wakawa wanateta, wanasengenya, wanakula nyama za watu, wanawataja watu kwa ubaya, wanafanya yale ambayo asili yake ni haramu, mpaka ikafika mahala wanawake hawa wakazidiwa na saumu, wakaja wakatapishwa usaha na nyama zilizovunda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kilichopelekea wanawake hawa saumu zao kuharibika ilikuwa ni nini? Nia zao hawakufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana hawakuacha ule muharramati, yale ambayo yameharamishwa na sheria kutoyafanya katika mwezi mtukufu, kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala fi Jami' al-Ulum wal-Hikam. Ibn Rajab katika kitabu chake cha Jami' al-Ulum wal-Hikam amewahi kusema maneno haya yafuatayo. Asema haddul amil min amalihi niyatuhu, hadhi ya mtu aliyetenda matendo ili apate hadhi kwenye kitendo alichokitenda ni ile nia yake ndo itamnyanyua hadhi. Fa in kanat saliha falahu ajruhu, kama nia yake itakuwa ni njema atalipwa malipo yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat fasida fa amaluhu fasida, kama nia yake itakuwa ni fasid na matendo yake pia yote yatakuwa ni fasid. Fa alayhi wizruhu, na atapata madhambi kwa kutenda matendo ambayo ni fasidi kiujumla wake. Lakini ameyatenda yale matendo ambayo ni fasid akikusudia kwamba anatenda ibada, kwa hiyo anapata madhambi kwa sababu hiyo. Lakini pia vile vile, amma min aqwali salafi fi ta'dhimi qadru niyya, miongoni mwa kauli za wema walotangulia katika kuadhimisha jambo la nia, tutaanza na kauli ya Ibrahimu an-Nakhai rahimahullahu ta'ala. Madha qala Ibrahimu Nakhai wa hadha min a'immatil kibar, na huyu ni katika maimamu wakubwa, amewahi kusema maneno haya yafuatayo: lam yakun Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai ya'malu shay'an illa biniyya, hakuwa Abdurrahman ibn Yazid akifanya jambo lolote lile isipokuwa mpaka ahakikishe nia yake imekaa vipi. Anatazama kwanza nia,
kisha anaenda katika kitendo ambacho anakusudia kukitenda. Hata annahu kana yashrabu almaa biniya, mpaka akawa hata anapokunywa maji hanywi maji kimazoea, kiada, kwamba nimepatwa na kiu ya maji. Akawa hata anapokunywa maji anahakikisha anakunywa maji kwa nia. Kwa nini nakunywa haya maji? Na anakunywa maji kwa ajili ya kupata nguvu za ibada ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikawa hata anapohitajia kunywa maji anahakikisha anakunywa maji kwa kufuata nia inamuelekeza nini, au kipi kinaelekezwa na nia. Qala Daud Ta'i rahimahullahu ta'ala, Daud Ta'i, rahma na amani za Allah ziwe juu yake, amesema raaitul khaira kullahu innama yajma'uhu husnu niyya, nimeona kheri zote duniani, kheri hizi zinakusanywa na nia njema. Kheri zote duniani zinakusanywa na nia njema. Wakafaka biha khairun wa illam tusib, inakutosha wewe kuweka nia safi ili ulipwe ile kheri hata kama hujapatia katika yale ulikuwa unayakusudia. Wakati mwingine unaweza ukaweka nia ya kutenda matendo, alafu kwa matendo yale usiyafikie yale matendo, ukawa umepata thawabu na ukawa ni sababu ya kuingia peponi kwa nia yako ilikuwa ni khalis. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia hadithi, anasema kulikuwepo na wale walotangulia kabla yenu, kuna mtu rajulun qatala 99 nafsa, kuna mtu aliua nafsi 99, aliua watu 99, mpaka ardhi alokuwa anaishi kwake imekuwa ni ardhi mbaya, yaonekana yeye ni muuaji tu. Akaenda kwa abidu min al-ubad, akaenda kwa mmoja katika watu waliokuwa wanajitahidi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walakin ma indahu ilmamati min al-ilm, hakuwa na taaluma kubwa katika elimu. Faqala la, akamwambia ya akhi, ewe ndugu yangu, inni qad qataltu 99 nafsa, mimi nimeua nafsi 99, fahal li alayya min tauba, je mimi naweza nikasameheka katika tauba hii, nikiamua kutubia tasameheka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala la, akamwambia la, wewe hauwezi ukasameheka kwa madhambi haya uloyatenda, hautosameheka hata utakapofanya nini. Faqatalahu, akamuua na huyu, fakammala bimia, akakamilisha idadi ya 100 aliyewaua. Baada ya hapo akaenda akamkuta alimu min ulamai ahli alkitab, akaenda akamkuta msomi miongoni mwa wasomi wa ahlul kitabi, akamwambia inni qataltu 99 nafsi, mimi nimeua nafsi 100, fahal li alayya min tauba, je ninaweza kuwa na tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala naam, akamwambia ndiyo, unaweza ukatubia, sio tu kutubia na utasameheka, walakin ghadir hadha almakan, lakini ondoka kwenye eneo hili, kwa sababu eneo hili kwako linaonekana ni eneo la ufasid, ni eneo la machafu, ni eneo la maasi, ili usije ukaendelea kuandikiwa maasi. Hama nenda kwenye maeneo fulani na maeneo fulani, ukashirikiane na wale wanaofanya ibada kwenye maeneo haya. Fa akhadha hadha rajulu amtiatahu, huyu mtu akachukua vile zadi ya safari yake, akaondoka akielekea, lakin fi tariqihi, lakini alipokuwa njiani basi akajiliwa na malakul maut. Alipojiliwa na malakul mauti akawa amechukuliwa roho yake. Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma malaika wenye kuandika mema na maovu, ili waweze kuandika, huyu aandike kama ni mwema aandikwe katika watu wema, kama ni muovu aandikwe katika watu waovu. Wakashindwa wapi wamuandike baina ya kule alikotoka na kule anakoenda, kwa sababu yaonekana kama vile masafa yanakaribiana. Akaletwa malaika mwingine akaambiwa anqisu, pimeni baina ma kana yadhhab wa baina ma kharaja, pimeni kule alikokuwa anaenda na kule alikotoka, ayyuhuma ab'adu makani, ni sehemu ipi iko ya mbali, huko anakoenda au kule alikotoka. Wakapima hawa malaika, wakakuta kule anakoenda ni karibu kuliko alikotoka. Baadhi ya wanachuoni wanasema bali alikokuwa anaenda kulikuwa kuko mbali kuliko alikokuwa anatoka,
lakini Allah akayasogeza yale masafa yakakurubia, akawa ameandikwa katika watu wema waliotenda matendo yaliye mazuri. Pia hajaswali, hajafunga, lakini alitakasa nia kwamba mimi naenda kutubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mlojikatia tamaa kutokana na nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu, Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma. Allah akasogeza yale masafa alikokuwa anaenda, pamoja na kwamba wanaochuoni wasema yalikuwa bado yako mbali kuliko alikotoka, lakini Allah akayasogeza yakawa karibu, akaandikwa ni katika watu wa peponi, pamoja na kwamba hajaswali wala hajafunga wala hajatenda matendo ya aina yoyote ile. Kwa nini yaingizwe katika watu wa peponi? Ania, niyatul khalis, nia iliyokuwa imetakaswa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana wanawachuoni wanatuambia, qad yasiluka Allahu biniyatika ila ma la yasiluhu amaluka, Allah anaweza akakufikisha katika daraja kutegemeana na nia yako, akakuweka kwenye daraja ambalo hata laiti ungetenda matendo usingeweza ukafikia daraja hilo, lakini nia ndio imekufikisha hapo. Na kama tulivyosema, Abdullahi ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, ibn Abdullah ibn Mubarak alikuwa akisema, asema rubba amalun saghirin tuadhimuhu niyya wa rubba amalun kabirin tuhaqiruhu niyya. Yawezekana matendo yakawa ni makubwa sana uliyoyatenda, lakini yakakudhalilisha kutokana na nia, lakini matendo yanaweza yakawa ni madogo sana uliyoyatenda, yakakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na nia pia vile vile. Rubba amalun kabir, mtu anaweza katenda matendo makubwa sana, lakini tusaghiruhu nia, yakawa ni madogo kwa sababu ya nia yake ilikuwa ni mbovu. Wa rubba amalun saghirun, na yawezekana matendo yakawa ni madogo, tusaghiruhu tukabiruhu nia, yakakuzwa na ile nia ulokuwa nayo, kama nia ya huyu mtu ambayo aliua ahali yake. Kama huyu mtu ambaye ameua ili kusudi aweze kujilimbikizia au kwa ajili ya kuonekana ana ufahari, lakini akawa alichokitenda ni kikubwa sana, akaona bora arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatubia na akasameheka, bado hajatenda matendo ya aina yoyote. Malaika wakaambiwa, pimeni baina anakoenda na baina alikotoka, wapi ni mbali zaidi. Walipopima wakakuta anakoenda amesogea karibu zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika hili, waman ya'malu minas salihat, yoyote atakayetenda matendo mazuri, min dhakarin au untha, akiwa ni mwanaume au ni mwanamke, akatenda matendo mazuri, wa huwa mu'minun, akiwa na imani katika dini yake, falanuhiyanahu hayatan tayyiba, tutampa mtu huyo matendo mazuri, wala nudkhilannahum mudkhalan karima, na tutamuingiza makazi ambayo yatakuwa ni makarimu kabisa. Ndugu zangu katika imani, alikuwa akisema Yahya ibn Abi Kathir mwenyewe alikuwa akisema, ta'allamu niyya fa innaha ablaghu min al-amal, jifunzeni sana nia zenu kabla ya kujifunza matendo yenu. Jifunzeni sana kutengeneza nia kabla ya matendo. Kwa nini tutengeneze nia kabla ya matendo? Akasema, hakika ta'allamu an-niyya fa innaha ablaghu min al-amal, jifunzeni nia, hakika nia yenyewe inafika kwenye wema hata kabla ya matendo. Nia yenyewe inafika kwenye wema hata kabla ya matendo. Lidhan qala Mutarraf ibn Abdurrahman, akasema Mutarraf ibn Abi Abdurrahmani, asema salahul qalbi salahul amal, kuswihi kwa moyo wa mtu ndio kuswihi kwa matendo yake. Wal amalu bisalahi niyya, na matendo yataswihi kwa kuswihi nia ya mtu. Qala Mutarraf kadhalika rahimahullahu ta'ala,
Asema Mutarraf katika riwaya nyingine, salatul qalbi wa salatul amali wa salatu al-amalu bi salati an-niyya, swala ya moyo na swala ya matendo, na swala ya matendo ikaambatana na nia njema, fahuwa afdalu min salati al-qalbi bighairi niyya. Ile nia ni bora, kwa sababu atakuwa mtu ametafuta swala ya moyo, lakini pia vile vile pasina akatafuta bighairi niyya. Asema swalaul qalbi bi swala'il amal, inaswihi moyo wa mtu kwa kuswihi matendo yake, wa swala'ul amalu bi swalahi niyya, na matendo ya mtu yataswihi kwa kuswihi nia yake. Nia ikiswihi matendo yote yanaswihi, nia ikiharibika matendo yote yanaharibika. Qala Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, ambayo ni imamu ahli sunnata wal jamaa, ambaye amepewa lakabu ya Abu Abdullah, anasema hivi: inni la uhibbu an takuna li niyya fi kulli shay'in, mimi napenda jambo langu ninalolitenda litanguliwe na nia katika kila jambo. Nia iwe mbele, mimi niwe nyuma yake. Nataka niwe nyuma. Asema fi kulli shay'in, katika kila kitu. Asema ya bunayya, ewe mwanangu, inwil khaira, nuia kufanya kheri kwa watu, fa innaka la tazalu bi khairin, hautaacha wewe kuwa katika kheri, maana waita alkhairi, muda wa kuwa umenuia kheri. Weka nia yako kwenye matendo yote unayoyatenda, nuia kheri ndani yake. Hata kama hujayatenda, wewe unahesabika kwamba umetenda kheri na umelipwa kheri, hata kama haujayatenda yale matendo ambayo ungetakana kuyawekea nia hiyo. Lakini pia qala Zaidu ash-Shami rahimahullah ta'ala, Zaidu Shami akasema, inni la uhibbu an yakuna li niyya fi kulli shay'in hatta at-ta'ami wash-sharab, mimi napenda niweke nia katika kila jambo, hata kwenye chakula, hata kwenye vinywaji. Ninapokula niweke nia safi, ninapokunywa pia niweke nia safi, ili yale matendo ninapoyatenda yanipatie thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio tufuate mila na desturi. Thumma qala, kisha akasema, ama almasailu thalith, ama masaila ya tatu, almaqsudu binniyati fi kalami alulama, makusudio ya nia katika maneno ya wanawachuoni ni, qala alimamu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala fi Jami' Ulum al-Hikam. Imamu Ibn Rajab amesema katika kitabu cha Jami' Ulum al-Hikam, asema hivi: maana tamyizu al-ibadati ba'dhuha ala ba'd, hakika nyinyi mnasema kutofautisha ibada huwezi ukatofautisha ila kwa baadhi ya mambo, lakini mimi nasema anna niyya fi kalami al-ulama, kwamba nia katika maneno ya Waarabu taqau bi'ainain au bimaanayain, inakaa kwa macho mawili, kwa mitizamo miwili. Bimaana tamyizu al-ibadati ba'dhuha min ba'dhin an ba'dhin, kutofautisha ibada baadhi yake kwa baadhi nyingine, kutofautisha ibada baadhi yake kwa baadhi nyingine. Katamyizi salatu dhuhuri min salati al-asri mathalan, kama vile kutofautisha swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Mfano, swala ya dhuhuri ina raka 4 na swala ya alasiri ina raka 4. Ni kipi kitakachotofautisha baina ya swala ya dhuhuri na swala ya alasiri? Cha kutofautisha baina ya dhuhuri na alasiri ni nia ya mtu mwenyewe. Ile nia aloiweka ndio ambayo inapelekea kutofautisha baina hadha alfi'li wa hadha alfi'li. Hii ni salatu dhuhuri na hii ni salatu alasiri. Tunaingia katika ibada ya chinja. Kuna mwingine anachinja kwa ajili ya aqiqa, anamfanyia mtoto wake aqiqa. Mwingine anachinja kwa ajili ya Eid al-Udhiya. Mwingine anachinja kwa ajili ya matambiko, lakini mwingine anachinja kwa ajili ya kitoweo cha nyumbani kwake. Mwingine anachinja kwa ajili ya mizimu. Wote hawa wakachinja, kila mmoja akachinja, lakini itatofautishwa hiyo ibada, kwamba hii ibada inaswihi kupata thawabu, kupatiwa thawabu mbele ya Allah, na hii ibada haiswihi kupatiwa thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na nia za watu wenyewe. Huyu aliweka nia ya jambo gani, na huyu aliweka nia ya jambo gani, huyu aliweka nia ya jambo gani. Aliyeweka nia iliyo sahihi ambaye ni makubul
ndiye atakayekubalika. Aliyeweka nia ambayo ni dhaifu, ambayo si makubul, pia vile vile hatokubalika. Dakhala rajulun naran bidhabhi adhubaba, akaingia mtu motoni kwa sababu ya kuchinja nzi. Akachinja nzi kwa ajili ya sanamu. Kwanza kuchinja nzi kisheria wala hatujaambiwa kuchinja wadudu, lakini pia vile vile hakuna faida yoyote katika kuchinja nzi. Lakini mtu akaamua, ngoja nichinje huyu nzi kwa jina la Lata na Uzza, ngoja nichinje huyu nzi kwa sababu ya jina la babu aliyoko kaburini. Akawa ni mwenye kwenda motoni kwa sababu ya kuchinja kiumbe kwa ajili ya kuchinjia mzimu au kwa ajili ya kumchinjia babu yake aliyoko kaburini kwa nia ya matambiko. Amechinja kilicho cha haramu, lakini kaingia motoni. Kwa nini aingia motoni? Nia yake imemfanya aweze kupata madhambi badala ya kupata thawabu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kutokana na nia, watu wawili wanaenda msikitini. Mtu mmoja ameenda msikitini kwa ajili ya ibada ya swala, mwingine ameenda msikitini kwa ajili ya kuwaibia watu viatu. Wote wako msikitini, mmoja anapata dhambi, mmoja anapata thawabu. Anapata dhambi kwa sababu nia yake alienda kwa ajili ya kuiba. Mmoja anapata thawabu kwa sababu nia yake alienda kwa sababu ya ibada. Kwa hiyo kulingana na nia sasa, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu ahli sunnata wal jamaa, Abu Abdullah akatuambia, akimwambia mwanawe, ya bunayya inwil khaira, ewe mwanangu nuia kheri, fa innaka la tazalu bi khairin ma nawaita al khair, hakika wewe hautaacha kuwa katika kheri muda wa kuwa umenuia kheri. Yani ukinuia kheri hautaacha kuwa katika kheri, hata kama haujaitenda ile kheri bado wewe uko kwenye kheri, ina maana unaishi ndani ya kheri. Kuna watu wamelala na nia ya kufunga, wakachelewa kuamka ili kusudi wale daku. Nia yao ilikuwa wale daku wapate thawabu ya daku, lakini wakachelewa kula daku, wakafunga bila kula daku. Watu hawa wanapata thawabu pamoja na wale waliyekula daku. Kwa sababu gani? Kwa sababu walilala na nia ya kula daku, pamoja kwamba hawajala ile daku. Wakalipwa malipo sawa na waliyekula daku, lakini hawajala daku, ambayo Bwana Mtume anatuambia, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, hakika kuleni daku, katika kula daku kuna baraka. Qala Yazidu Ashami rahimahullahu ta'ala, Yazidu Shami akasema, inni la uhibbu an takuna li niyya fi kulli shay'in hatta at-ta'am wash-sharab, mimi napenda niweke nia katika kila jambo, hata kwenye vyakula na vinywaji. Hata kwenye vyakula na vinywaji, unapokula kwa ajili ya kupata nguvu ya ibada unapata thawabu. Unapokula kwa ajili ya kupata nguvu ya kwenda kubomoa duka la fulani, kwa ajili ya kwenda kubomoa ukuta wa fulani umuibie, unapata madhambi. Yani hapo hapo kwenye kula unapata madhambi kabla ya kufanya kile kitendo unachokikusudia. Na hii inategemeana na nia, wewe umeweka nia ya kwenda kufanya nini katika hicho ambacho umekusudia. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu ambayo ni muhimu kuzungumzwa, almaqsudu biniyata fi kalami alulama, makusudio ya nia katika maneno ya wana wa chuoni. Imamu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala mwenyewe amesema katika kitabu chake Al-Ulumi wal-Hikam, Jami'ul Ulumi wal-Hikam, asema wania fi kalami al-ulama, na nia katika maneno ya wanawachuoni maana yain, akasema ina maana mbili. Ahaduhuma, moja, bimaana tamyizu al-adati ba'dhuha ala ba'd wa tamyizu al-ibadati ba'dhuha ala ba'd, ni kutofautisha ibada baadhi yake kwa baadhi nyingine. Kutofautisha ibada baadhi yake kwa baadhi nyingine, kama tulivyosema. Akasema kama vile mtu ambaye mwingine ameswali salatu dhuhur, mwingine ameswali salatu al-asr, wote wakaswali rakaa 4,
lakini malipo yakatofautiana, mwingine kalipwa kwenye adhuhuri, mwingine kalipwa kwenye alasiri, kwa sababu ya nia yake ambaye ilimpelekea atofautishe katika nini, katika ibada yake. Kama vile funga ya mwezi wa Ramadhani na funga ya masiku mengine yasiyekuwa ya Ramadhani. Mwingine akafunga kwa ajili ya qadha, ya kulipa funga aloiacha katika mwezi wa Ramadhani, na mwingine akafunga kwa ajili ya sunna ya Jumatatu na Alhamisi. Hawa watu kwenye malipo wako tofauti. Mwingine analipwa kwenye qadha, mwingine analipwa kwenye Jumatatu na Alhamisi. Wote wamefunga pamoja, wamekula daku pamoja, wakaenda masaa yakiwa sawa katika funga, lakini kila mmoja akalipwa tofauti na mwenzake kulingana na nia yake ya kiibada na ya kiada ya kimazoea. Kadhalika katamyizi alghusli min aljanaba walghusli min atabarrud watandhifi au tanadhaf. Kadhalika pia vile vile nia inatofautisha baina ya mtu kuoga kujitoharisha kwenye janaba, au kuoga kujitoharisha kutoka kwenye hedhi na nifasi, au kuoga kujitoharisha kutokana na usafi wa kawaida, au kuoga kujitia ubaridi. Wote wakaoga, lakini wakatofautiana katika malipo. Mwingine ameoga kwa ajili ya kuondosha janaba, mwingine akaoga kwa ajili ya kujitoharisha kutokana na hedhi na nifasi, mwingine kaoga kwa ajili ya kujitia ubaridi. Kila mmoja atalipwa kutegemeana na vile alivyonuia. Kila mmoja atalipwa kutegemeana na vile ambavyo amenuia. Huyu wa kujitia ubaridi hajanuia ibada, kwa hiyo pia vile vile atalipwa kwa vile alivyonuia. Wanahu dhalika wa hadhihi niyya hiya allati tujadu kathiran fi kalami alfuqaha fi kutubihim. Nia hii ndio inapatikana, inazungumzwa zaidi na wanawachuoni wa fiqh katika vitabu vyao. Walmaana athani, maana ya pili, bimaana tamyizi almaqsudu bil amal. Nia inatofautisha makusudio ya kitendo. Wa hal huwa lillahi wahdahu la sharika lahu am wa li ghairihi. Je, ibada hii uloitenda ni yake Allah peke yake, hana mshirika, au ana mshirika na mwingine pia vile vile? Wa hadhihi niyya kadhalika hiya allati yatakallamu fiha al-arifuna. Hii nia ndo wanaizungumza wajuzi katika vitabu vyao, fi kalamihim ala al-ikhlas, katika masala ya ikhlas, katika masala ya ikhlas. Ama mas'alatu rabi'a, ama masala ya 4, tunasema hali nia ruknun au shartun fil ibadati. Je, nia ndiyo nguzo au ni sharti katika ibada? Nia ni nguzo ya ibada au ni sharti ya ibada? Qala ash-Sheikh Sa'd ibn Nasir ash-Shathari, amesema ash-Sheikh Sa'd ibn Nasiri ash-Shathari rahimahullahu ta'ala au hafidhahu Allah wa ra'ahu, katika kitabu ambacho kimeitwa Shar'u Mandhumatu al-Qawaid libn Sa'di, anasema hivi: hadha mimma waqa'a al-khilafu baina al-fuqaha fihi. Hili jambo limeleta tofauti baina ya wanawachuoni wa fiqh ndani yake. Faminhum man yara annaha shartun, wengine wanaona nia ni sharti katika ibada, kal Hanabila, kama madhahibu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa minhum man yara annaha ruknun, na wengine wanaona nia ni nguzo, kashafiia, kama vile Imamu Shafi Muhammad ibn Idrisa Shafi. Wa baadhi alfuqaha yaquluna, na baadhi ya wanawachuoni wa fiqh wanasema, inna dhalika niyya fi awwal al-amali yu'tabaru shartan. Nia mwanzo wa kitendo unapoanza inahesabika ni sharti. Wa istishabuha, na kuisuhubiana na hiyo nia unapoendelea kufanya hicho kitendo, hukmu nia athna al-fi'l, ukasuhubiana na hukumu ya nia katikati ya hicho kitendo, yu'tabaru ruknan, inahesabika pia vile vile ni nguzo. Wa idha taqarrara laha
wa idha taqarrara lana anna niyya tasbiqu alfi'l, kama tutaona kwamba nia ndo inatangulia matendo, fa innaha takunu hina idhin shartan, basi nia itakuwa ni sharti, kwa sababu sharti likikosekana na kitendo pia kimekosekana. Au tohara katika swala ni sharti katika swala, kwa hiyo tohara ikikosekana swala pia imekosekana kwa sababu ni sharti. Tohara ikikosekana na swala pia imekosekana. Mtu akaswali hana udhu, swala yake haikubaliki kwa sababu ameswali pasina udhu. Lakini pia vile vile tunasema pia vile vile kusuhubiana na hiyo nia ndio inakuwa ni sharti lenyewe. Wa amma nia lati tuqarinu alfi'l, nia inayoendana na kitendo, fa innaha ruknun fil ibada, itakuwa ni nguzo katika ibada. Almas'alatu ukhra shurutu niyya, mas'ala mengine ni sharti ya nia. Qala al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala fi kitabihi, Imam Suyuti rahma na amani za Allah ziwe juu yake amesema katika kitabu chake, kitabu ambacho kinaitwa Al-Ashbahu wan-Nadhair bitasarruf, ashbahun wan-nadhair. Amesema huyu imamu, al-islamu wa man thamma lam tasihhu al-ibadati min al-kafir, nia sehemu yake ndiyo Uislamu wenyewe, na yale yote yanayefungamana na nia ndio yataswihi. Haitoswihi ibada kwa kafiri. Kwa maana nyingine sasa, kama mtu ni kafiri akifanya ibada haitaswihi hiyo ibada. Akiwa mtu ni Muislamu na akaweka nia ya kufanya ibada fulani na akaifanya, ibada ile inaswihi. Hilo ni moja. Pili, tamyizu, kutofautisha. Fala taswihu ibadatan swabiyun la yumayiz wala majnun, kutofautisha. Yani kijana anapofikia kutofautisha baina ya zuri na baya, haitoswihi ibada ya mtu ambayo hajafikia tamyiz. Wala mtu ambayo ni majunun haitoswihi ibada yake, kwa sababu ambaye mdogo hajafikia tamyiz, ibada yake haitaswihi kwa sababu hajui nia ni nini. Na mwenda wazimu ibada yake haitaswihi kwa sababu hajui nini maana ya nia. Lakini pia tatu, al-ilmu bil manwi, kukifahamu kile unachokinuia. Imamu al-Baghawi na wengineo wanasema, faman jahala faridhata al-wudhu, yoyote atakaye kutofahamu, yoyote ambaye hatofahamu uwajibu wa udhu au faradhi ya udhu, kwamba udhu ni faradhi na ni wajibu, au swala, au hajatambua faradhi ya swala, lam yasihu minhu fi'luha, matendo yake hayatoswihi hata kama ataswali au hata kama atatawadha. Wakadha law alima anna ba'dha as-salah farad, laiti mtu akajua kwamba baadhi ya swala ni faradhi, wa lam ya'malu faridhata allati shuri'a fiha, akawa hajafanya ule uwajibu ambao umewekewa sheria ndani yake, alla yati ya bimunafi, hajaleta yale yanayopingana na hilo, fala wirtadda fi athna'i salah, kama mtu ataritadi katikati ya swala, yani mtu alikuwa amesimama kwenye swala alafu akaritadi, akiritadi katikati ya swala, au akaritadi katikati ya saumu, alikuwa amefunga akaritadi, au akaritadi katikati ya hija, alikuwa katika ibada ya hija akaritadi, basi, au akakusudia kuritadi, batala, ibada yake imebatilika. Akiritadi katikati ya swala, swala yake imebatilika. Ameritadi katikati ya funga yake imebatilika. Ameritadi katikati ya hija yake pia imebatilika. Au amekusudia kuritadi katikati ya hizi ibada, basi ibada zake zitakuwa zimekatika. Kwa nini zikatike ibada hizo? Kwa sababu ameharibu nia yake. Mwanzo alianza na nia ya Uislamu, lakini katikati ya safari akaharibu hizo ibada
kwa kuweka nia ya kuritadi au kwa kuritadi moja kwa moja. Masala tusadisa, masala ya 6 nayo ni hali yushra'u talaffudhu binniya. Je, ni sheria mtu kuitamka nia kwa sauti? Manake leo tunasema kwamba ibada yoyote haitaswihi ila pawepo na nia. Je, itaswihi kuiweka ile nia pasina ya kuitamka? Ndiyo sheria kuitamka ile nia, tena kuitamka kwa sauti na watu wakakusikiliza? Qala al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala fi Jami' al-Ulumi wal-Hikami, anasema Ibn Rajab, wala yajibu talaffudhu bima fil qalbi fi shay'in min al-ibadat, sio wajibu kutamka yale yaliyoko katika moyo chochote kile katika masala ya kiibada. Wa kharaja baadhi ashabi Shafi'i, baadhi ya wafuasi wa Imam Shafi wakasema lahu qawlan, wakasema kauli bishtirati talaffudh bin niyyati lis-salah, kwamba ni sharti kutamka nia katika swala. Wa ghalatahu almuhaqqiquna minhum, lakini hili wakalipuuzia na kulitupilia mbali wahakiki wa habari miongoni mwao. Wakhtalafu almutaarrikhun, na wakatofautiana waandishi min alfuqahai fi talaffudh bin niyya, katika wanawachuoni wa fiqh katika kuitamka nia fi salati wa ghairiha, katika swala na kwingineko. Faminhum man istahabba, kuna wengine wakasema inapendeza. Wa minhum man kariha, wengine wakasema inachukiza kuitamka. Wala yu'lamu fi hadhihi almas'ala naqlun khasun fi salaf, haijapatikana kwenye masala haya nukuu maalumu katika wema waliyetangulia. Wala anil a'immati, wala kutoka kwa maimamu, illa fil haji, isipokuwa kwenye haji wahdahu, peke yake. Kwenye hija peke yake ndio mtu anaitamka ile nia kwa sauti. Fa inna mujahidan qala, mujahidi akasema, idha arada alhajj, mtu akitaka kwenda kuhiji, yusammi, ataweka nia, kisha atakitaja kile alichokiwekea nia. Ma yahillu bihi, atakitaja kile alichokiwekea nia na akakifanyia ihlali, tahallul. Lakini pia wayarwi anhu annahu qala, inapokelewa kwamba amesema, yusamihi fi talbiya, mtu atakapoita katika talbiya kwa sauti. Wa hadha laysa mimma nahnu fi, na hili ndo lile ambalo sisi hatuko nalo kwenye masala ya hija, ni tofauti na ibada zinginezo. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yadhkuru naskahu fi talbiyatihi fayaqul, alikuwa akitaja kichinjwa chake pale anapoita katika talbiya, anasema labbaika umra wa haja, hakika nimeitikia kwako wewe Mola wangu kwa ajili ya kuja kufanya umra na kwa ajili ya kuja kufanya ibada ya hija. Wa innama kalamuna, hakika ya maneno yetu, wa innama kalamuna fi annahu yaqulu inda iradati, hakika mtu anasema pale anapotaka aqdul ihram, anapofungamanisha na ihram, basi aiseme anaruhusika kuitamka nia pale anapokuwa katika nini, katika ihram. Allahumma inni uridu alhajja wal umra au al-umra, akiwa kwenye ihram ataitamka nia, atasema ewe Mola wangu, mimi nataka ibada ya hija na nataka ibada ya umra, yani nataka kufanya ibada ya haji na nataka kufanya ibada au nataka kufanya ibada ya umra. Ataitamka nia na itasikika. Kama istahabba dhalika kathiru min alfuqaha, kama vile ambavyo wengi katika wanachuoni wa fiqh wamesema inapendeza kuitamka ile nia kwa sauti. Wa kalamu mujahidun laysa sari'an fi dhalika, ya mujahidi hayako wazi katika hilo. Waqala aktharu salaf, wengi katika masalafi wakasema, faminuhum Ata'un wa Tawus wa Qasim, pamoja na Qasim ibn Muhammadi wa Naqi, wasema tajzi'uhu an-niyya inda al-ihtilal,
تجزئه النية عند الاحتلال. وصح عن ابن عمر رضي الله عنه أنه سمع رجلا عند إحرام يقول: اللهم إني أريد الحج والعمر أو العمرة، فقال أتعلم الناس أتعلم الناس. Ibn Umar akaona mtu anakusudia ibada ya haji, akatoa sauti ya nguvu katika hija, ananuia kwa sauti ya juu sana, akamwambia, wewe wawafahamisha watu kwamba wewe leo uko katika ibada ya hija au umra? Kwa nini wafahamishe watu? Asema, awalaysa Allahu ya'lamu ma fi nafsika, hauoni kwamba Allah anafahamu yaliyoko kwenye nafsi yako? Kwa nini umfahamishe? Yani Allah utamfahamisha kwa lipi na wakati anafahamu yale yote ambayo yako katika nafsi yako? Biiradatika Allahu ya'lam, kwa irada yako Allah tayari anafahamu unataka kufanya nini. Hasa unamueleza Allah kile kilicho kwenye nafsi yako. Wanaswa Maliki ala mithli hadha, Imam Maliki akatolea dalili kwa mfano huu, akasema hivi: wa annahu la yustahabu lahu an yusammi, haipendezi mtu kuitaja nia, haipendezi kuitaja nia. Ima ayati ya kabla au yati ya baada, ima imekuja kabla au imekuja baada. Ikija kabla, maanake ulifanya kwa kusahau kuweka nia, itabidi pia vile vile matendo uloyatenda uyatakase nia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja baada, maanake uliikumbuka nia, lakini hautakiwi kuitamka kwa sauti mpaka watu wote wasikie. Wewe umeenda msikitini unaanza kuswali, na waitu usalli salatu dhuhra lillahi ta'ala 4 rakaati maamuma. Haya yote unapoyanuia unawashawishi watu na kuwapa habari. Hasa ndio Ibn Umar anasema, wewe unawaeleza watu habari za nia, kwamba wewe unachotaka kukifanya ni nini? Achana na hizo habari za kuwapa watu habari za nini, za kutamka nia katika ibada. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kulingana na maneno haya tunakuta wazi kwamba nia tasbiquhu al-amal, nia inatangulia matendo, nia inatangulia matendo. Endapo nia ikaondoka, hata kama utatenda matendo mengi sana, basi itakuwa ni habaa manthura, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaa manthura. Ndio pale Imamu al-Amashi rahimahullahu ta'ala akasema, kana Abdurrahman ibn Abi Layla yusalli, alikuwa Abdurrahman ibn Abi Layla akiswali, fa idha dakhala alayhi dakhilun nama ala firashihi, akiingia mtu mwenye kuingia analala kwenye kitanda chake, anajionyesha kama vile alikuwa hasali. Kwa nini alikuwa akifanya hivyo? Asema, nataka nisiwaonyeshe watu yale ninayoyatenda mimi, yabaki kwenye nia yangu, yasionwe na watu kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani. Na hata pia vile vile Mutarraf ibn Abdullah alikuwa huyu anasema, li an abita naiman wa asbihu nadiman ahabu ilayya min an abita qaiman wa usbihu mujaban. Laiti mimi nikalala usingizi na nikaamka nikiwa na juta kwa nini sijafanya ibada fulani, ni bora zaidi kuliko kuamka alafu watu wakawa wanasema fulani alifanya hivi, nikawaonyesha, nikafanya ria, nikaharibu nia yangu. Kwa hiyo nikafanya kweli, nimefanya ibada, lakini asubuhi watu wakawa wananisifia, na maana nimeharibu ibada, kwa sababu nimefanya kwa nia watu wanione, sijafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bora nilale nisifanye ibada alafu watu nije nijute kwa nini sijafanya ibada, kuliko nikafanya ibada nije nisifiwe asubuhi, jana umefanya sana ibada. Ina maana nia yangu nilifanya kwa ajili ya kuonyesha watu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, pata kujua wema wa Uislamu. Leo hii tuko katika channel yetu pendwa Mahasin TV. Wajazakumullahu khairan, wajazakumullahu khairal jazaa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta